Karibuni mara nyingine tena kwa kipindi kingine cha kuwajanjarusha maisha Marekani. Lakini leo tunaenda kuzungumzia DV Lottery. Nimeulizwa na watu wengi, nikipata even message kwa email yangu ama kwa comment section, watu wananiuliza, wewe una host DV Lottery winners Marekani. Je, Kasongo wa Marekani ameingia hivi? DV Lottery itaendelea ama haitaendelea? Sasa hii video itakuwa inagusia hiyo. Watu wengi wameniuliza maswali ya DV Lottery sababu mimi na host DV Lottery winners hapa Marekani. Kama huyu mnavyomwona hapa ni Haruna, ndugu yangu mdogo kutoka Uganda. Mimi mwenyewe Mkenya, lakini anatoka Uganda. Lakini sababu mimi namhost Marekani, juu hapa Marekani watu hatuna jamii, yeye amekuwa ndugu yangu mdogo, ananisaidia sana, mimi namsaidia sana. Sasa tukija kama tunakuhost, hapa unakaa kama ndugu na dada. Hapa hakuna kuja alafu unaanza kufanya vitu sijui zinafanya vipi ama mambo ya nini. Hapa tunakaa kwa amani na tunasaidiana. Sasa ndio huyu tunasaidiana naye kuosha hapa. Sasa mimi nitafanya video mkituangalia tukiosha ndio mjue vile mimi na host DV Lottery si kazi rahisi. So hii ndio vitu sisi huwa tunafanya. Tuanze kwa DV Lottery. Watu wengi wamekuwa na maswali, wanasema Trump ameingia, Kasongo wa Marekani ameingia. Je, hizi executive orders anaziweka zita affect DV Lottery? Kabla niwaambie juu ya DV Lottery, wacha turudi nyuma kidogo kuangalia historia ya Marekani. Watu wengi wanasema, kwa nini watu wamekuja hapa Marekani, wamekuwa hapa hawana makaratasi, mbona hawarudi nyumbani? Mbona mnajiuliza hivyo? Mbona hawarudi nyumbani? Hili jibu sitalijibu kama mtu kutoka Kenya, ndalijibu kama mtu kutoka dunia nzima. Kwa nini watu wanakuja hapa, wahamiaji wako hapa lakini hawarudi makwao? Kama unajua historia ya Marekani, hii Marekani ni ya American Indians. Kuna American Indians, yani Wahindi wa hapa, hao ndo wenyeji wa hapa Marekani. Kila mtu mwingine, hawa wazungu, hata huyo Trump mwenyewe, huyo Kasongo wa Marekani mwenyewe, hapa si kwao. Yeye pia ni jamii yake ni wahamiaji. Walikuja hapa kama wahamiaji. Sasa wacha nikupe mfano. Wewe una nyumba yako, ndio. Una nyumba yako alafu una jamii yako, tuseme mnaishi watu 10. Halafu mgeni atoke pale pengine aje wapi, aje kuwatembelea. Alafu nyinyi mumkaribishe, msemehe karibu, ingia kwetu, mlishe, mfanye kila kitu. Huyo mgeni akikaa kwa hiyo nyumba yenu, aanze kuua jamii yako. Mko 10, awaue mfikie 8, mfikie 7, mfikie 5, awaue karibu anawamaliza. Akishawamaliza, anarudi makwao huko, anaita watu wa kwao waje waishi kwa nyumba yako. Alafu wakishafika kwa nyumba yako, wanaanza kusema, haya, watu wengine nanyi msiingie, watu wengine naye msikuje. Yeye hapo kwanza hiyo nyumba si yake, yeye alikaribishwa. Sasa kama yeye alikaribishwa, mbona naye hataki watu wengine kutoka nje waje wakaribie kwa hiyo nyumba? Sababu yeye ameua watu wenyeji wa nyumba wametengwa, wako kule pembeni. Yeye ndiye anajifanya sasa hii nyumba ni yake, hataki watu wengine. Ndio maana hii Marekani kuna tatizo kubwa sana la uhamiaji, sababu watu wanajua hao ambao wenye wanataka kufukuza watu hapa, hata hapa si kwao, hao walihamia hapa. DV Lottery hapa, laws, sheria za Marekani haziko kama za Afrika. Unajua Afrika, labda unajua rais anaingia anasema, haya nyi wote, hii nimekataa kuanzia leo, hiki akiendelea mbele, na kila mtu lazima atii. Marekani iko tofauti, sababu hii ni nchi ya democracy. Lazima kila mtu awe na usemi katika kila jambo. Sasa katika kile jambo la DV Lottery, watu wa zamani walieka kwa sheria ya uhamiaji kwamba DV Lottery program iwe hapo. Na hakuna rais anaweza kuja leo aseme, unajua nini, nipe karatasi hicho mimi ni sign kisignature changu alafu DV Lottery iende. Haiwezekani. Sababu iliekwa ni sheria iliekwa zamani. Kitu rais anaweza fanya, anaweza sema Congress waje pamoja. Congress wakija pamoja, lazima Congress ikubaliane kubadilisha sheria ya hii DV Lottery, ndio DV Lottery iwe ifanye nini, iondolewe. Sasa sheria, unajua lazima kuna kwa na Republican na kuna pia Democrats. So Republicans wakiwa wengi, wakipita wote, hiyo sheria inapitishwa.
Democrats wakiwa wengi ni hivyo. Yani inakuwa Democrats na Republicans wana vote kama wanabishana. Huyu akisema ndio, huyu anasema hapana. Lakini hata kama kuna Republicans wengi katika Congress sasa hivi, kumbuka wengi wa hao Republicans wanatoka kwa familia ya wahamiaji. Wengine hata wao walikuja hapa sababu ya DV lottery. So akipeleka kitu kwa Congress aseme sasa mimi nataka kuitoa, kuna wale hata kama ni ma Republicans watakataa sababu hao walinufaika na hii program ya nini? Ya DV lottery. That's why ni ngumu yeye kufanya nini? Kutoa. Kitu alichokifanya alipokuwa katika uongozi wakati ule wa kitambo, anaweza badilisha sheria za hii DV lottery. Asiitoe, lakini anaiacha hapo, lakini anabadilisha hizo requirements za hiyo DV lottery. Kitu cha kwanza alifanya wakati alipokuwa katika uongozi, aliongeza hii kitu inaitwa affidavit of support. Zamani ilikuwa ukishinda DV lottery, wewe ni kwenda embassy, bora uwe na host, alafu unakuja huku. Yeye akafanya nchi zingine, ukishinda DV lottery lazima uwe na affidavit of support. Lazima hii affidavit of support, lazima mtu ambaye hapa Marekani anakujazia karatasi, anasema mimi huyu mtu akija hapa Marekani, mimi nitamchunga nihakikishe hatumii misaada ya serikali. Hiyo ni yeye aliongeza. Kitu cha pili cha kufanya kama CEO affidavit of support aliongeza, aliweka kama anaweza punguza watu wangapi wanakuja kwa hii DV lottery. Kama sasa unajua watu wanakuja karibu 50,000 to 55,000 wanakuja kila mwaka na DV lottery. Anaweza sema hii namba tuireduce iwe ngapi? Iwe labda 20,000. Hajaiondoa bado, lakini amereduce namba ya watu ambao wanakuja na hii DV lottery. Haya, hiyo ndio kitu cha pili anaweza fanya. Kitu cha tatu, anaweza tumia kitu yenye inafanyika saa hizi kubadilisha ama kusimamisha program temporarily. Hivyo namaanisha vipi? Namaanisha kama wewe umeshinda DV lottery, kama ulishinda DV lottery ile DV 2020 na unanisikiza, unajua mimi namaanisha nini. 2020 kulikuwa na COVID. Kulikuwa na hii COVID, ilikuwa kila fasi COVID, watu wanakufa hapa New York, ilikuwa 1,000 wanakufa kwa siku. Sasa kitu anaweza fanya, anaweza sema, sasa tuko na COVID, tusimamishe hii DV lottery sababu hao watu wanaleta magonjwa wapi? Nchini humu. Alafu wana slow hiyo program. Ndio maana watu walioshinda 2020 hawakuweza kuja hapa. Walienda mahakamani, lakini mimi nilijua hiyo kesi haitaenda mahali, because ukikubali hao watu waje, wengine nao wataika makesi. So hiyo kesi haikuenda mahali. Kitu cha 4, anaweza badili, kama sasa wanasema ukiwa na high school unakuja hapa, yani ukiwa umeshafanya chuo cha upili una qualify kuja na DV lottery. Anaweza badilisha aseme mimi nataka watu ambao wamekuwa qualified. Anaweza sema sasa DV lottery tufanye nini? Tupatie tu watu ambao wana college education, wale wamehitimu chuo kikuu. Either kama wako nyumbani wameshinda waje, kama wameshashinda wamekuwa chuo kikuu, ama wale wako Marekani tayari ambao wako na hizi degrees wapewe hiyo DV lottery. So anaweza ibadilisha, anaweza fanya vitu mingi hapo kufanya nini? Kuibadilisha. Sasa kwa ufupi ni, je, Kasongo wa Marekani anaweza toa DV lottery? Hawezi toa DV lottery. Lazima ipeleke kwa Congress i-repeal hiyo law, ndo ije ifanye nini? Iondolewe. Lakini kuna vitu ambavyo anaweza vifanya kufanya nini? Kufanya hiyo program watu wasije wengi. Kama kuna mwaka, nafikiri sikumbuki mwaka, lakini wakati alipokuwa mamlakani, Tanzania ilikuwa imekuwa banned kuja mtu yetu kutoka Tanzania haezi kuja hapa Marekani. Tanzania, Afghanistan, Pakistan, alikuwa amechukua nchi nyingi za Waislamu. Akasema hawa watu wasije na DV lottery sababu hao ndo wanakuja hapa wana vilipuzi vya kulipua kila mtu. So akaziban hizo country. Sasa kama wewe uko Tanzania umeshinda DV lottery na nchi yako imekuwa banned kukuja hapa Marekani, hauwezi process DV lottery yako. Itabidi usije, sababu Watanzania hawaruhusiwi. So kuna vitu vingi anaweza vifanya kubadilisha sheria ya hii DV lottery bila kuiondoa. Tafadhali share hii video na marafiki zako ambao wameapply green card lottery, ambao wanahofia kwamba huyu rais anaenda kuondoa hii DV lottery program. So kwa ufupi, hawezi iondoa virahisi. Kama una swali, weka kwa comment section hapa chini, alafu tutajaribu kujibu.
Asante kwa kunisikiza.